was on Saturday tulipitia hapa nikiwa na wakili Priscilla, tukaona askari wako na kiu sana, hawana maji, hawana kitu ya kukula, na tukawapatia soda. Wakati tulikuwa tunarudi, wakasema mnaweza kutuletea chakula, so tukaamua tutakuwa tunawapikia chakula. Mimi ni jirani hapa, nilianza na kuwapatia maji. Pia nikafikiria, watu wanakaa hapa throughout the day, siku mzima, bila chakula. Alafu nikajua, pia Priscilla anafanya. Sasa ndio tukaungana pamoja, tukaanza kuwapatia chakula, tukawapikia. Ni kujitolea tu, kuwasaidia. Hii ni kazi tunafanya kama volunteership. Rebecca Obekis anatupatia watu wake wanafika. Faith mwenzangu na yeye pia anakuja na volunteer, tunapika na yeye. Tulianza kupika pale kwa nyumba. Na kwa nyumba kuna changamoto, kuna shida mingi sana. Unapata kajiko ni kale kadogo, sufuria pia ni ile moja. Inabidi tunapika mchele, tukimaliza tunaosha sufuria, tunaanza kupika mboga. So wakati tumepatana na Rebecca, tukasema sisi tulikuwa na nia moja ya kufeed hao watu. Rebecca akakuja akatukaribisha. Unapata hoteli yake mahali pa kupikia ni pakubwa, kwa sababu hoteli yake ilikuwa inazingatia kupikia kwa watu wengi. Na kwa sababu ya hivyo tukaamua basi tukuje tuanze kupika na yeye. So kila asubuhi tunaamka mapema na tunaenda tunanunua vitu, alafu tunazileta hapa kwa hoteli. Tunanunua chakula kwa jumla kama tunachanga pesa. Na sisi tunafurahi kwa sababu tuna fight COVID-19. Ndio tungetaka pia sisi tumalize hii maneno, turudi kule tuanze kufanya kazi kama kawaida. Tunatoa pesa kwa mfuko yetu, Rebecca, Priscilla na mimi. Na tunachanga na tunanunua chakula, alafu tunapika. Tumekuwa tukifanya hii kazi kwa wiki mbili. Mpaka wa leo tunaendelea na tutaendelea kuwapikia chakula. Na pia kuna wanawake ametusaidia sana. Faith amekuwa anatupatia changamoto ya kutuambia tunapika hii, kesho tunapika hii. Na pale pale pia tunapata wanawake wanakuja anatuambia kuchukueni makaa, mnaweza pika na makaa. Changamoto kubwa ilikuwa namna officers watakuwa na chakula. Vile unaona pale roadblock imewekwa, hata kuna duka moja pale wanaweza nunua soda, maji au chakula yoyote. Sasa karibu wiki mbili iliyopita wamepea hawa chakula. Tunashukuru sana. Tuko departments yetu na ya polisi na ya administration, na tuko watu kama 15 hivi, lakini tumekula tukashiba. Tunashukuru kwa ukarimu wao, tunashukuru sana juu ya hiyo. Na tunaomba hata pia watu wengine ambao wataweza kuhusuwa, mtu ajitolee tu awapatie kitu kidogo, na sisi tunawapatia kitu kidogo mpaka hii kitu ya corona iishe. Juu lazima tusaidiane. Kwa hivyo nashukuru na ninafurahi kwamba hata hoteli yangu imesaidia kupiga corona.